где политик? День, где политик? Камера! Камера, камера! Катись, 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 катись! Good. Well, keep on getting to shot of that. Getting to shot of that. Getting to shot of that. To shot of! Hey! Send over a team. Send a team. Sawa, huku ni nyumbani. Huku ni nyumbani. Tulieni hapo. Zoom in a group.
Taratibu. Ya, chukua kamera. Baba, tunakuacha hapa nje kwa muda. Hapa nje hapa kwa muda. Paki kwa pale mbele pale. Piga Alex. Lazima eh? Lazima kwa. Up. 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 Up.